Hamjambo. Kwa majina naitwa Mohammed Juma. Mohammed Juma ni nani? Mohammed Juma ni baba wa watoto wanne, wajukuu wawili. Na wania kiti cha ubunge cha Mvita. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022. Kwenye chama chetu cha Wiper Democratic Movement. Kwa nini nimetaka ubunge? Mimi nimekaa Mombasa nikifanya biashara zangu kwa takriban miaka 15 hivi. Nilivotoka South Sudan ambapo nilikuwa nimekaa miaka 7 nikifanya biashara zangu. Mwaka 2013 nikarudi nyumbani Mombasa, mahali kitovu changu kiko. Kwa asili sisi ni Wachangamwe. Kufanya kazi miaka yote hapa mpaka leo nikaadhabika kuangalia kwa leo Mvita, kitovu na sehemu muhimu wa Kenya, sehemu muhimu wa East Africa, sehemu muhimu wa East and Central Africa, ambapo tuko na economy ya watu hawapungui chini ya milioni 160. Kwa leo Mvita tuko hali tulivo leo. Kuna mahali tumezoroteka. Uongozi umezoroteka. Ndipo mimi nikaamua kuingia kwenye nyadhifa ya siasa. Vijana wetu kuanzia, najua watu wengi husema mkianza mkipanda majukwaa huwa nyinyi mnasema tu vijana vijana. Lakini wacha niwaambie ukweli. Vijana wetu wa leo ambao ndio viongozi wa kesho, kama hatutowaandaa hii miaka 5 na kwenda mbele, basi itakuwa hatuna vijana wa kesho. Ni muhimu kumchukua kijana, iwe ni mvulana, iwe ni msichana, umchukue kama ni wako, kama ni mtoto wako ambao umemzaa, kumuonesha maisha mazuri, kuangalia kuwa leo wameingia kwenye uraibu tofauti tofauti, ni jambo la kusikitisha. Kwa hivyo ni muhimu sisi tuje pamoja kama wakazi wa Mvita chini ya uongozi wangu, kuweka mapadri, kuweka maustadhi, kuweka mashekh, tuweke wakubwa wa dini zote tofauti, kuwajumuisha, tukaini kwenye chumba kimoja, tuangalie vijana wetu tutawaongoza kivipi. Leo tuwachukue vijana tuwapeleke kwenye marihab. Rehab tuzitengeze humu ndani ya Mvita. Baada ya kuwapeleka kwenye rehab, ni muhimu wapate kujifundisha na kuangalia vipawa vao kwenye sekta mbalimbali. Kama ni msanii, tuangalie vipi tafanya naye kazi. Kama ni mtu ana uzoefu wa mikono yake, anataka kufanya kazi za magari, tujue vile tuweza kumsaidia. Kama ni mtu anafanya kazi za refrigeration, tujue vile tuweza kumsaidia. Kama ni seremala, tuangalie vile tuweza kufanya naye kazi na tukamfundisha. Baada ya hapo ya kuwafundisha, si kuwapatia skills peke yake alafu tukawawacha, la, ni kuwapatia skills, tukawaingiza mitaani mwetu humu. Tukumbuke Mombasa ni kubwa, nao waende wakajitafutie walishe na familia zao. Si kila mtu anaweza kupata kazi za ofisi. Kwa hivyo jambo moja ambalo naahidi, kama kutakuwa na vijana kwa mfano 3,000 ama 4,000 ambao hawana mipangilio ndani ya Mombasa ama ndani ya Mvita, tukikaribia uchaguzi wa mwaka 2027, hiyo idadi itakuwa imepungua takriban nusu ama
chini zaidi. Hilo ndio lengo langu. Wamama wetu ambao wametuzaa, leo tukiwaona wakiamka saa 10 asubuhi, saa 11 wako nje, wakipika viazi vya karai, wakitengeneza mitai, vitumbua nje majumbani mwao, waking'ang'ana kusomesha watoto wao, watoto wetu vile vilivyo, kesho waende wakawe watu wema huko mbele. Leo lazima tuangalie wale wamama kwa jicho la huruma na tuangalie zile fedha zinaweza kuwafikilia vipi. Tutengeneze program, wao wenyewe mashallah wako na bidii ya kufanya table banking. Lakini tuangalie ni jinsi gani tuweza kuboresha kutoka table bank waingie mpaka kwenye masako. Pale mtaani kama wao choma viazi karai, tuangalie pale pale ulipo vipi tuweza kuiboresha hiyo biashara ikawa unaongeza stock yako, ikawa unaongeza sales zako. Kwa hivyo ni muhimu tufanye kazi na wamama zetu kwa karibu. Sekta ya wazee, manake palipo na wazee mambo hayawezi kuharibika. Kwa hivyo vile vile tunavyowatia umuhimu wazee, basi wakitoka kwenye retirement jamani, hawa wazee wanastahili pia nao waangaliwe maisha yao. Huwa nazungumza kila siku, nasema wazee baada wametoka kwenye retirement, wengine wakigonjeka, huwa wanagonjeka zaidi kwa sababu wanafikiria leo mimi nimepata ugonjwa mapafu, nitakwenda kujitibu vipi, mimi sina hela, sina mipangilio. Kwa hivyo inazidi kumtia bugdha, inazidi kumtia ugonjwa wa ukosefu wa hela. So ni jinsi gani tutafanya kazi na wazee wetu ambao wameretire? Tuwapatie mabima ya afya kama serikali? Ni jinsi gani tuweza kuwatizama wazee waje watusaidie sisi kwenye serikali, waje watufanye kazi pamoja kwenye eneo bunge la Mvita, tutoe hawa vijana kwenye uraibu? Tukumbuke hawa wazee wamefanya kazi bandarini, wameretire. Kwa hivyo wameacquire, wamepata skill hapa na pale. Kuna wazee wetu ambao wamefanya kwenye kazi kwenye Kenya Police, wako na ujuzi wa mambo ya security, wako na ujuzi wa kuongea na vijana wetu, wako na ujuzi wa kutusaidia na vijana wetu. Kwa hivyo hawa wazee badala ya kukaa vibarazani, watusaidie mji tuweke mahali panapostahili. Kwenye masala ya basaris ya watoto wetu, mimi nina propose kuwa nitafanya kazi na wazee wa mitaa, mabalozi wa mitaa. Maana wao ndio wanajua hao watoto wetu wanaishi vipi, watoto wa jirani wanaishi vipi. Leo basari zinapeanwa kiholela holela pasi ya kiongozi kujua yule mtoto anasoma vipi. Tunawapatia watoto shilingi basari shilingi 1,500. Chini yangu mimi tutafanya bidii, tukishika mtoto tunamsomesha, kama ni form 1 mpaka form 4 amalize basari aipate. Kama ni university ni 3 years course, ni 4 years course, tu identify na tufanye kazi na wao kwa pamoja wamalize university, ndio tuwapunguzie dhiki wale wazazi. Hawa watoto ni wetu, na kesho tutataka hawa watoto waje tushike mikono. Kenya kwa jumla inasonga mbele kulingamana na maendeleo ya ulimwengu. Tuko na special economic zone Dungu Kundu ambayo iko karibu kuanza, daraja liko karibu,
Hiyo special economic zone tumejipangia vipi? Tukumbuke hao watoto ambao tutaka kufanya nao kazi. Tuwatoe kwenye uraibu, tuwasafishe, tuwafanyie sensitization programs. Hao watoto ndio tutaka kwenda kuwatayarisha ndio tuwaingize kwenye hizo special economic zones. Tukumbuke Mombasa au Mvita imezungukwa na bahari, kuna blue economy. Leo bahari haitumiki ila kwa uvuvi wachache sana na kivukio cha feri. Kando na hiyo, ulimwengu mzima ambao inazunguka kwa bahari, kuna mambo mengi sana ya kufanywa na ya blue economy ambayo itatusaidia na itafanya vijana wetu na watu wetu wapate kazi kupitia bahari yetu. Hiyo ni resource ambayo hatuwezi kupokonywa. Mwisho kumalizia ni masala ya SGR. Ni kuangalia ni njia gani hii SGR iweze kurudisha manufaa kwa watu wetu wa Mombasa. Kurudisha vipi manufaa? Ni kwa kuwa wale madereva walikuwa wakifanya kazi hapo awali, SGR iweze kurudishwa, madereva waweze kupata makazi kwa sababu watu wenye malori nao wapate kazi, wenye kuleta mahashena yao wapawe choice, waangalie hizo shehena zao wanazitaka wapi. Kama mtu anataka kuzipeleka na lori, mwachie apatiwe freedom, asilazimishwe kuweka shehena yake kwenye train, iwe ni choice yake. So kwa hivyo mimi na sema ama ngelipendekeza kuwa SGR wapiganie biashara kama matransporta wengine, silazimishwe kutumia SGR. Mvita ni cosmopolitan. Watu wote, dini zote, kabla zote ziko ndani ya Mvita. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kuweka sisi tuwe jamii kitu kimoja. Kuna umuhimu wa sisi tuwe watu wamoja. Bila hivyo hatuwezi kupeleka Mvita mbele. Tusibaguane. Tufanyeni kazi kwa dhati. Kwa hayo, mimi naitwa Mohammed Juma, nasimamia kiti cha ubunge cha Mvita kwenye chama chetu cha Wiper Democratic Movement, kiongozwa na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, ambaye ako na vision nzuri ya inchi. Na presidential candidate wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ambao ni maarufu inchi nzima, amefanya kazi, amepigania uhuru, amepigana mpaka leo tumefika mahali tumefika. Mwache atuongoze miaka mitano akisaidiwa na Mheshimiwa Martha Karua, ambaye tunamjua kwa yeye ni mama, tunasema ni no nonsense, atatuelekeza mahali pazuri. Kwa hayo, naomba tuchague Mohammed Juma kuwa mbunge wenu wa Mvita kwa miaka mitano ijayo, na hamutojuta. Vote wisely. Asanteni.